iba. Nduka iba. Pau. Pandiki itwe mba. Mba. Mbalonzi. Ini mbalonzi banza. Tiboni. Aya, sembendi nunga mita pa mbalonzi. Kwetele. No yuka na mbesa siyao kwa uundi veka na uwe mbesa siyao kwa nangu skate. Niso kuskata, isi kukuwe Christmas wimi ya nini, polisi. Sem baba, balonzi nikone. Aya. Okay. Semba. Ona, menesoea bevayu. Kiake. Are you? I am. You are telling me what was this?